Machi 26 mama kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ludger Askofu. Zamani zile injili ilipoanza kuenea kwa wafrasia ya Uholanzi na Ujerumani, mtoto wa kike alizaliwa katika nyumba ya jumbe Mkristo. Mama wa jumbe huyo alikuwa mpagani. Yeye alipenda mtoto wa kwanza atakayezaliwa awe wa kiume, kama ilivyo kuwa desturi ya kipagani ya kabila lake. Mama huyo aliamulu huyo mtoto wa kike atoswe majini. Mtumwa alipokuwa karibu kumtosa majini, mara mama mmoja alipita pale, alimhurumia akamchukua huyo mtoto, akamlisha asali mpaka akawa mkubwa. Msichana maskini huyo aliyekuwa karibu kutoswa majini ndiye mama wa Mtakatifu Ludger. Ludger alizaliwa mwaka 1744. Alielimishwa kwanza katika shule ya monasteri ya Utrecht Uholanzi. Mtakatifu Gregory wa Utrecht alikuwa mwalimu wake, na Ludger aliandika masimulizi ya maisha yake asemavyo yeye katika shule hiyo. Mlikuwa na wanafunzi wa makabila mbalimbali, wa Franki, wa Ingereza, wa Frasia, wa Saksoni, wa Suevi na makabila mengine. Kutoka Utrecht alienda Uingereza na huko akapewa daraja ya ushemasi. Ndiko alikofuata masomo ya Alcuin mashuli. Aliporudi Uholanzi kama shemasi mwaka 1775, kwanza aliendelea na kazi ya Mtakatifu Lebuini aliyejenga kanisa la kwanza mjini Daventa na aliyefariki mwaka 1773. Alafu akahamia mji wa Dokom, na huko na kutoka huko aliwahubilia injili watu wa Frasia Friesland. Baadaye alipewa upadri mjini Koloni, Ujerumani. Akaendelea kujenga makanisa na kuongoa wapagani. Mara mkoa wa Frasia ukashambuliwa na Wasaksoni, walikuja kubomoa makanisa, wakafukuza mapadri na kuwashurutisha watu waanze tena kufuata dini yao ya kipagani. Mtakatifu Ludger aliwaongoza wanafunzi wake mpaka mahali pa usalama, kisha akaanza safari ya kwenda kuhiji Roma, Italia, ambako alikaa miaka mitatu katika monasteri ya Mlima Kasino. Kaisari Karoli mkuu alimheshimu sana, akamfanya kuwa askofu wa Munster, Ujerumani. Kaisari alitoa amri kuwa pagani aliowashinda vitani lazima wafundishwe dini na wabatizwe. Lakini askofu Ludger alifaulu zaidi kwa nguvu ya mafundisho yake kuliko Kaisari kwa nguvu ya amri yake. Alifurahi kuona dini ya Kikatoliki ikienea katika jimbo lake lote. Monasteri na makanisa mengi vilijengwa mahali pengi. Misionari mkuu huyu alifariki safarini jimboni mwake mwaka 809. Akazikwa katika monasteri ya Waden, Ujerumani, iliyokuwa amejenga mwenyewe. Watakatifu wa Afrika, tarehe 26 Machi, Mtakatifu Theodoli askofu, Eleneus shemasi, Serapioni na Ammonius wasomaji wote wafiadini Libya. Mtakatifu Eutychius mfiadini Misri. Mtakatifu Ludger askofu, na watakatifu wote wa Mungu mtu